الحمد لله الذي جمع في الأصلين وعدلهما الثالث علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطل وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحاب أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadakum himidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tunaendelea kukumbushana masuala mbalimbali katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana ufahamu wa mabadiliko ya nyakati. Fiqhu tahawulat. Mabadiliko yakitokea basi na sisi tuendane na hayo mabadiliko katika sura ambayo aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tupo katika kuchambua kitabu chetu hichi. Wiki iliyopita tulikuwa tumesimama kuzielezea taqsim al-alamat fi ta'rifi ilmu saa, vigawanyo vya hizi alamat iliyoelezwa katika ile definition ya nini asaa, kama tulivyokuwa tumeelezea huko nyuma. Tukaambiwa kwamba inagawanyika hivi sehemu tano. Kuna kitu kinaitwa fitan, fitna, kama unavyojua fitna, majaribio, maonjo. Na kuna kitu kinaitwa ashrat, nayo pia ni katika moja ya alama, yani ile jambo linalotokea mwanzo kwanza katika kila kitu kikujulisha jambo, inaitwa ashratu bila arabia. Ya tatu wa alamat. Alamat ni pia ni sehemu ya ujulishaji, lakini alamat maana yake sifa husika. Kwa sifa hizo tunajua huyu ni mwanadamu, kwa sifa hizo huyu tunajua ni mnyama. Hizo zinaitwa alama kwa lugha ya Kiarabu. Kiswahili chetu mara nyingine tunapata tabu, hatuwezi kuelezana kwa usahihi mpaka kutia tia gia, kwa maana ashratu kitu kingine, alamati kitu kingine, lakini kwetu zote ni alama, alama, alama. Ya nne katika gawanyo ni amaratu wa malahim. Amaratu wa malahim, amaratu manake yale matukio yanayojulisha sasa ni asaa, na mapambano ambayo yanatokea, hiyo inaitwa ni amarat. Lakini katika kufasiri pia tunasema atari amarati saa. Je, unazijua zile amarati? Maanake yale matukio yatakayotokea wakati wa nini, wa kiyama. Na la tano mwisho wa bisharat. Bishara ni zile tanafusati zinazotokea mtu akapata ufahamu fulani wa jambo, ikatokezea amepata hisia ya kitu katika marhala mbalimbali, akajua kwamba hapa kuna kadha wa kadha, fima yajri, katika yale ambayo anayopitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akiangalia katika nusus anakuta hiko namna hiyo. Kwa hiyo zinaitwa nini, bisharat. Tutaelezea mmoja baada nyingine tukiwajali wakati. Tukianza na maana ya fitna, ili tuelewe katika wakati zetu fitna gani iliyoingia ambayo sisi tusiweze kunasa kwenye mtego kama huo. Fitan ni jambo ya fitna, ima inaweza ikawa jambo lilokupata ikawa ni fitan ama fitna. Fitna ni majaribio, testi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna kitu kinaitwa pia mudhillatil fitan, yani manake zile fitna zenye kupoteza, sio fitna zenye kukufanya uzindugane
au fitna zenye kufanya upate faida kwa ile fitna uliyopewa ikiwa utaichunga vizuri. Lakini mudhillati hizi ni zile ambazo zimekufanya umepotea moja kwa moja. Anasema Sheikh hapa wal maqsudu bil fitan, na maksudio ya fitna ni al ibtilaat amma, yale maonjo wanaonjo wanadamu kwa ujumla, wanaonjo wanadamu ambao tusibu alfard au almujtama au umma, hupatikana kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii kwa ujumla au umma. Inapatikana nini? Wayakunu biha husul inhiraf au tahawul mukhalif li amri alsharia, na hilo linapelekea mara nyingine kuenda kinyume au kengeuka mifumo na utaratibu aliyoweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya sheria mbalimbali. Lakini akasema kwamba katika hiyo fitan hufahamika pia kwamba kuna kitu kinaitwa ikhtibar, majaribio, unapimwa mwanadamu. Ikhtibar muslim, muislamu anajaribiwa ili aweze kujipanga vizuri na maendeleo yake. Yanalu bihi thawabu wal ajr, akivumilia upata malipo na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kule kuvumilia kwake na kusubiri na kutarajia kwamba hili Mwenyezi Mungu amelitaka kwangu, basi sina budi kusubiri. Kama vile fitna mfano ya ahli, tuleo mfano wanachuoni kwamba fitna tul ahli, fitna au jaribio la wake. Wanawake hatuna budi nao, lakini sehemu yetu sisi ni fitna, ni jaribio. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katambia kwenye Qur'an, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Qawwamu ya pale ni kwamba kitu kimeenda sivyo, kitu hakijakamilika, kitu ndivyo sivyo, wewe ndio unakiongoza na kikamilisha, ndio qawwam. Sio qawwamu ile ambayo tunaifahamu wengi katika sisi kwamba qawwam maana yake ni kuonyesha wewe mbabe au kuonyesha wewe ndio atakua ndio last say. Hakuna mwingine kusema kwa sababu wewe qawwam, haikusudiwi. Qawwam ni kwamba wewe mkamilishaji wa ile mapungufu. Qawwam ni kwamba wewe mtengenezaji na mrekebishaji yale mapungufu. Kwa hiyo katika moja ya fitna kubwa ni mtu kupewa mke. Kwa sababu gani? Ni neema hiyo. Unapopewa neema ni jaribio hilo. Aidha ufaulu au ufeli. Aidha ufaulu au ufeli. Sampuli nyingine ya fitna almal. Kupewa mali ni fitna nayo. Mara nyingi sana mtu akiwa na, leo tunaona tukianza mfano ahli wake, mitihani mingi inatokezea mpaka mtu mwingine anaamua hata mzee wake asimwangalie kutokana na wake, mke hataki hili, basi na mume tena ndo alhamdulillah. Ukija katika mali kadhalika, hizo ni fitna, majaribio. Mungu anakupa mali kwa kukujaribu. Unapenda uione tu ile mali kwako inaongezeka inakuwa nyingi, au ile mali itakuwa ni msaada wa kufanya kazi yako ya ukhalifa ambao uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao baada ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi na vitu vilivyokuwa vyote humo, vikasema lazima nimlete mtu ambaye hataweza kuvipekesha vitu hivi, naye akamuumba mwanadamu akamfanya ndio awe kiongozi. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura ya 2 aya ya 30 Baqara, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Mwenyezi Mungu alijifakhiri kwa malaika kwamba sasa hivi anamleta kiongozi, anamleta kiumbe ambacho kitamwakilisha yeye mipango yake, anamleta kiumbe ambaye ataleta marekebisho, anamleta kiumbe ambaye ataweza kudiscover vitu ambavyo vilikuwa ndani ya nini, ya ardhi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ni nani? Mwanadamu. Sasa mina asafi shadid, unakuta discovers wengi sana siwa Islamu. Hilo ni jambo ambalo linausikitisha katika maisha yetu sisi ya Uislamu. Wenzetu waliotangulia walielewa ili wakawa na wanajitahidi kufanyia kazi Uislamu. Sisi leo tumejisahau sana. Ndio maana tunalalamika mara kwa mara, si viatu bwana vimekuwa la ilaha. Sijui funguo zetu zile batani si ndani kumekwa Allah.
kwa sababu sisi hatuna wenyewe vitu vile kuvitengeneza, tutegemea tutuletewe. Kwa hiyo wanaamua kucheza wanavyotaka wenyewe. Kwa hiyo iko haja kuzingatia ilikuwa ndani ya Qur'an na kuyafanyia kazi ili tutoke katika sehemu hiyo. Kwa hiyo mali pia ni sehemu ya mtihani. Mali ni sehemu ya fitna ambayo Mwenyezi Mungu ametaka uitumishe katika ule ukhalifa wako aliokupa. Wewe ni mtu wa kutoa majawabu, wewe ni mtu wa kusaidia watu, wewe ni mtu wa kuleta rahma. Muislamu ni mtu wa kuleta rahma, sio kuleta magomvi, kuleta matatizo. Hadithi ziko nyingi na wakati wa utoshelezi. Fitna nyingine alwala kama vile fitna ya mtu.